Wewe ukishasimama ndio unaweza kusaidia wengine. Kama hujasimama huwezi kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaweza ukasema kwamba unampenda usimuona na unayemuona umpendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe mwenyewe ujipendi, utasemaje unampenda jirani yako wakati agizo linasema mpende jirani yako kama nafsi yako? Sasa nafsi yako mwenyewe ujipendi, utasemaje unampenda jirani? Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Amen. Chapia Yesu makofi. Ninakwenda kuanza, chapia Yesu makofi. Hallelujah. Ninamshukuru Mungu kwa uzima alionipa. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa uzima aliokupa. Amen. Maana wengine sasa ni wafu. Yes. Wengine alizimiwala. Wengine sasa tunaongea wanaingizwa mochwari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unampa nini Mungu? Unampa nini Mungu? Ni huruma za Mungu tuwatungamii. Kwa maana huruma zake hazikomi. Ni mpya kila siku itoapo asubuhi. Amen. Wewe ni nani? Kuna wangapi wamepita? Wangapi wametoweka? Wangapi wamekufa? Ina maana ni bora kuliko waliolala mauti? Hapana. Unampa nini Mungu? Una elimu kuliko waliokufa? Una pesa kuliko waliokufa? Una afya njema kuliko waliokufa? Kifo kipo, lakini si wote kitawafikia. Mungu aendelee kututunza, aendelee kutuweka. Sema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu kwa jina la Yesu. Mungu wa Elia, kwa moto wako nilinde, kwa moto wako nichunge, maana ndio mchungaji mwema. Sasa wakasema twende, kama kufa tutakufa tu. Walipochukua hatua, Bwana akasikilizisha kishindo. Amen. Mungu anahitaji usikilize. Mungu anahitaji uchukue hatua ili aende na hatua zako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Aya, wewe andika somo sasa. Mimi ni shujaa. Amen. Mimi ni shujaa. Amina. Mimi ni shujaa. Amen. Narudia tena. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa. Mimi ni shujaa. Wangapi wanaamini kama wao ni mashujaa? Amen. Haleluya. Amina. Wangapi wanaamini kama wao ni mashujaa? Wangapi wanaamini kama wao ni mashujaa? Wangapi wanaamini kama wao ni mashujaa? Mimi ni shujaa. Kwa jina la Yesu. Mimi ni shujaa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Haleluya. Amen. Wakati huo nyimbo ile inaandaliwa, msomaji nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Anzia mstari wa 2 pale. Amen. Neno la Mungu linasema, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu. Ndio. Akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Ana wakati mgumu, mtu wa Mungu anatokea, analeta tumaini. Kuna mtu anapinga, halafu huyo mtu anambia hata Mungu angefanya madirisha mbinguni, jambo hili lisingewezekana. Nasema yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu Elia yanawezekana. Amen. Narudia tena. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu Elia yanawezekana. Amina. Hilo jambo unaloliona kwako ni zito, kwa Mungu sio chochote. Amen. Kabisa, kabisa. Amen. Kama ulitoka kwenye tumbo la mama yako ukawa salama mpaka leo, utaendelea kuwa salama. Amina. Haleluya. Amen. Endelea. Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako. Utaona kwa macho yako, lakini utakula. Yes. Acha kumbishia mtu wa Mungu. Akikwambia wewe ni tajiri, amini. Amina. Sasa sio unaanza mimi tajiri, sijaenda shule, mimi tajiri, sijapata kazi, mimi ni tajiri. Unaangalia vya kuona. Halo? Amen. Wewe ni nani? Mimi ni tajiri. Wewe ni nani? Shujaa wao umebeba nini? Utajiri. Umebeba utajiri. Yes. Halo? Amen. Wewe ni shujaa. Mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa. Mimi ni shujaa. Ndio, wewe ni shujaa. Amen. Maana Biblia inasema watashindana lakini hawatakushinda. Yes. Acha washindane lakini hawatakushinda.
wachimbe shimo lakini watatumbukia wenyewe. Acha watege mtego lakini utawanasa wenyewe. Kwa kuwa vita ni vya Bwana. Mungu tunemtumikia ni shujaa wa vita. Endelea kusoma. Amen. Mstari wa 3. Basi walikuwepo watu 4. Walikuwepo watu wangapi? 4. Walikuwa ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye ukoma. Wenye ukoma. Yaani walikuwa ni watu lakini wanamiliki nini? Ukoma. Ukoma ni aibu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama leo unavumiliki umaskini. Ndio. Kama jinsi unavumiliki magonjwa. Nakataa kumiliki umaskini kwa jina la Yesu. Nakataa kumiliki magonjwa kwa jina la Yesu. Sio useme. Nakataa kumiliki magonjwa kwa jina la Yesu. Bado umiliki ile tunamiliki magonjwa. Kataa kumiliki magonjwa. Sema mimi sio mgonjwa, mimi mzima. Mimi sio maskini, mimi tajiri. Mimi sio maskini, mimi tajiri. Kataa kumiliki umaskini kwa jina la Yesu. Kataa kumiliki umaskini. Nakataa kumiliki umaskini. Kataa kumiliki magonjwa. Nakataa kumiliki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kamiliki uzima milele kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Sisi tumepona. Maana imeandikwa alifanyika maskini kwa maskini wake yeye. Sisi ni matajiri kwa jina la Yesu. Ninakataa mimi sio maskini. Ninakataa mimi sio mgonjwa. Kwa jina la Yesu. Kama tamaduni tupo hapo kunetoa moto kwa jina la Yesu. Washa moto hapo. Wewe washikilie. Nimekusogezea tanuru la moto. Tupa maadui zako hapo. Tupa waungue. Tupa kabisa kwa jina. Weka maadui zako hapo. Funga na minyororo mikubwa kwa jina la Yesu. Funga wote. Watu wote kwa jina la Yesu. Funga kabisa wote. Tupa hapo maadui zako kwenye tanuru la moto. Choma kabisa wanakuzuia usile vizuri. Choma kabisa wanakuzuia usivae vizuri. Choma wanakuzuia wanakuzuia usimiliki hela. Choma kabisa maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Teketeza maadui zako kwa moto wa Mungu Elia. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninakamata maadui wa huduma hii. Ninakamata maadui wa mtu wa Mungu Elia. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatupa kwenye tanuru la moto. Ninawatupa kwenye kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kama jinsi moto ulivyoshuka, ukalomba mapipa, ukalomba sadaka, ukalomba maji, ukalomba na mavumbi, kwa jina la Yesu Kristo, moto ushuke kwa maadui zangu, ushuke kwa maadui zako, ushuke kwa watesi wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Wale watu 4 penye lango la mji wakasemezana. Na sisi hapa tunafanyaje? Tunasemezana. Bwana anasema njoo tusemezane. Na kuona sisi hapa tunafanyaje? Tunasemezana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasemezana. Wakasemezana. Mbona tunakaa hapa? Hata tufe. Yes. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa. Tukisema huko unasema hali ni ngumu. Sijui vyuma vimekaza. Sijui na hivi. Mambo hayaendi. Sasa ni hivi, mambo yaende asiende tunaenda sisi atatukuta. Amina. Umesikia? Alikama mambo yamegoma kwenda, nenda wewe yatakukuta. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nenda mimi. Nenda wewe yatakukuta. Halo. Amen. Amen. Mungu lazima alipe mimi kitu ili ukija mimi nikupe wewe. Yaani kama ndege mwenye watoto anakwenda kule kula, akisha kula anakuja kuwatapikia watoto wake. Amina. Sawa? Amen. Akili yako ambayo ilikuwa imechukuliwa, akili ya pesa, akili ya maisha, akili ya mali, kwa jina la Yesu ninaitoa huko shimoni, ninaitoa huko makaburini, ninaichukua, ninaitakasa kwa jina la Yesu. Pokea akili yako, pokea akili yako, pokea ufahamu wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea akili kwa jina la Yesu, pokea ufahamu wako, pokea akili zako, pokea akili za maisha, pokea akili za pesa, pokea akili za mali kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Haleluya. Amen. Wakoma 4 wakasema tukikaa hapa tutakufa.
Nani anataka mwakani apaki gari? Mungu akupe hela. Akupe akili ya kufanya kazi ya kupata hela ili upaki gari hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Ani namaanisha pokea akili na ufahamu wa kupata maisha. Uje kusikia mtu anasema ana akili ya maisha kabisa. Uje kusikia mwingine anakuja na akili. Uje kusikia hiyo? Sasa wewe unayo akili. Amen. Akili ya nini? Ya maisha. Ya maisha. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. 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 Wewe ni shujaa. Si mkubwa shujaa ogopi. Ndio. Unaogopa? Hapana. Unaogopa? Hapana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 8, Ufunuo 21 mstari wa 8 sawa, bali waoga na wasioamini semioni kwenye ziwa la moto. Je, unaogopa? Hapana. Hapana. Hani Mungu alikuweka duniani ashinde kukupa chakula wewe. Ashinde kukupa mavazi. Ashinde kukupa hela. Iko imani yako. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Hata kama mazingira yanakataa, lakini jua wewe ni shujaa. Hata kama mazingira yanagoma, lakini jua wewe ni shujaa. Hata kama mambo unaona yaendi, tutaenda sisi afu Mungu atatukuta huko mbele kwa mbele. Unasemaje eti hapo? Inakaje hiyo? Yamegoma kwenda, naenda mimi. Yatanikuta kwani mimi na hayo mambo nani mkubwa? Wewe na hayo mambo yako nani mkubwa? Kwa sababu yenyewe inaitwa mambo yako. Si ya kwako. Halo. Wewe ni shujaa. Upate kujua, upate kuelewa. Wewe ni shujaa. Kunjua moyo wako. Wewe ni shujaa. Fungua moyo wako. Wewe ni shujaa. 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 Amina. Wewe ni shujaa. Amen. Nani anamjua ng'ombe? Amen. Namjua ng'ombe. Yes. Anafungiwa kamba kubwa kamba ndogo. Kamba kubwa. Kweli. Ng'ombe anafungiwa kamba kubwa. Tunasema zile kamba zinafungia nini meli, si ndio? Ndio ng'ombe anafungiwa kamba hivyo. Hapana. Anafungiwa kamba kubwa kamba ndogo. Ile kamba inamfunga mbuzi hawezi kumfunga ng'ombe. Nafunga. Kwani kata ile kamba na ng'ombe akiamua kuikata anashindwa? Anaweza. Kwa nini anafungiwa na anatulia? Ngoja nikupe kisa. Amen. Mfanyabiashara mmoja. Ndio. Na mfugaji mmoja. Yes. Yule mfugaji na mkulima mmoja. Yule mkulima alikuwa analima apate mazao. Bwana Yesu asifiwe. Mfanyabiashara anafanya biashara apate faida. Yes. Mfugaji yeye akawa na ng'ombe wake amemfunga na kamba. Bwana Yesu asifiwe. Yule mkulima akaenda kumtembelea yule mfugaji, akakuta yule ng'ombe amefungwa na ile kamba. Yes. Akamwangalia. Ndio. Akafika akamuuliza, hivi na maana hii kamba unaiamini sana? Ng'ombe hawezi kuikata? Akamwambia hivi, ng'ombe yeye ndo anaamini kwamba hawezi kukata. Mkulima akamwambia hivi, kwa nini ng'ombe anaamini hivyo? Sasa alianza kumfunga tangu akiwa mdogo. Kwa alipokuwa mdogo alishindwa kuondoka. Kwa mpaka amekuwa mkubwa, anakuwa anajua anafanyaje? Hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka. Yes. Kwa kuna kitu ulijaribu mara ya kwanza ukashindwa. Ndio. Na mpaka sasa hivi umeshakomaa, unashindwa kukijaribu tena. Nasema jaribu utaweza. Amen. Nasema hivi, jaribu utaweza. Subutu, chukua hatua, songa mbele. Acha kuangalia mazingira. Wanasema nini? Watanionaje? Watasikiaje? Ushindane na mwanadamu miaka mingi sana, miaka 70. Ameisha huyu anaitwa bibi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mambo yako. Angalia mambo yako, tengeneza ufalme wako. Tengeneza heshima yako. Tengeneza mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza ngome yako. Wanawake wengi wanaitwa mama wenye nyumba, si hivyo? Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, si hivyo? Wewe mwanamke tengeneza mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia baada ya kuzunguka mpaka lini sasa? Tengeneza mji wako. Amen. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ili uitwe shujaa lazima uwe na vitu ambavyo vitafanya hivyo vitu wewe
kuomba msaada kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Lazima ujue namna kupambana. Amen. Nishakwambia hivi, Bwana wetu Yesu Kristo alisema hivi, mwe mna busara. Ndio. Mwe pole kama njiwa, mwe mna busara kama nyoka. Amen. Nyoka anapozaliwa ni mtoto. Anakuwa anajua vitu vingapi? Viwili. Kitu cha kwanza, anajua kujilinda. Yes. Kitu cha pili, anajua kuwinda. Lazima ujue kuziwinda hela. Amen. Kwa sababu pesa ni jawabu la mambo yote. Cha pili, lazima ujue kujilinda. Amina. Narudia tena, jua namna kujilinda. Amen. Narudia tena, jua namna kujilinda. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jua namna kufanyaje? Ya kujilinda. Yes. Sio kana kwamba Mungu akubariki, Sio kana kwamba Mungu akupi, yes. Ila kuna sababu ambazo zinafanya unachokipata kinapotea. Yes. Wewe unaingiza shilingi 10,000 unakula 12,000. Utasema umerogwa. Nisikia mtu mmoja anapigia simu, "Hello, tumetoka kwa mganga." Bwana Yesu asifiwe. Yule mganga anasema tujarogwa, ni uvivu wetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sasa akupe akili ya kutunza mali. Amina. Ile mbegu kidogo unayoipata, ndio, iwekeze. Amen. Ifanyaje? Niwekeze. Iwekeze izae. Amen. Mfanya biashara wa kweli huogopi hasara. Ndio. Wewe ingia kwenye biashara unaanza tu kupiga hesabu, nikienda raundi moja nitanunua mifugo, nitanunua mbuzi 100, nitakuja niuze nitapata milioni 10. Na kuna hasara zinakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kufanyaje? Usiogope kupata hasara. Narudia tena, usiogope kupata hasara. Kwa sababu hasara sio sehemu ya maisha yako, ni dharura tu imetokea. Sawa? Amen. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa. Mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa. Mimi ni shujaa. Ufundishe moyo wako kushinda. Maana umezaliwa kwa ajili ya kushinda. Maana Biblia inasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa maana vita ni vya Bwana. Anayekugusa wewe anamgusa Bwana. Macho ya Bwana ni kama miali ya moto. Wewe ni shujaa. Amen. Unaamini wewe ni shujaa? Amina. Unaamini wewe ni shujaa? Amen. Unaamini wewe ni shujaa? Amina. Unaamini wewe ni shujaa? Amen. Unaamini wewe ni shujaa? Amina. Pokea ushujaa wako kwa jina la Yesu. Pokea ushujaa wako kwa jina la Yesu. Pokea ushujaa wako kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Mungu akakupe nguvu ya pesa kwa jina la Yesu. Mungu akakupe nguvu ya vitu vya thamani kwa jina la Yesu. Pokea ushujaa kwa jina la Yesu. Pokea kibali kipya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Twende Samueli wa pili. Sura 23 mstari wa 8 na kuendelea. Amen. Samueli wa pili. Haya ndio majina ya mashujaa. Haya ndio majina ya mashujaa. Ulize mwenzako umeandikwa wapi? Umeandikwa wapi wewe? Amekujibuje kwenye daftari la madeni? Amekwambia kwenye daftari la nini? Umeandikwa wapi? Haya ndio majina. Haya ndio majina nani? Ya mashujaa. Ya mashujaa. Haya ndio majina ya mashujaa. Sasa kabla hujataja majina ya mashujaa, hebu andika kwanza Waebrania sura 11 mstari wa 32. Yesu wa kwanza kuwa shujaa. Hebu msomaji nisomee Waebrania sura 11. Kuna watu washakuwa mashujaa. Wanaogopa vita. Waebrania 11 mstari wa 32. Amen. Na kuendelea. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema. Nami niseme nini tena? Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha. Kuleta habari za Gideoni. Yaani habari unaleta habari za Gideoni. Na Baraka. Na Samsoni. Na Yefta. Na Daudi. Na Samueli. Na za manabii. Yes. Umeona mashujaa wanavyotajwa hapa? Amen. Umeona hao mashujaa wanavyotajwa? Amen. Wewe umeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha ukoo wenu humo? Au kisiwa unasikia wewe kaa na tusumbua?
Mungu wangu akupe hela kwa jina la Yesu. Mungu wangu tupe hela, wape hela watu wanaoniamini kwa jina la Yesu. Wape hela. Pesa ni jawabu la mambo yote. Amen. Mungu akupe hela. Napokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. So mstari 33. Ambao kwa imani. Ambao kwa nini? Kwa imani. Ambao kwa nini? Kwa imani. Kwa imani. Yes. Walishinda miliki za wafalme. Walishinda miliki za wafalme. Yes. Walitenda haki. Walitenda haki. Walipata ahadi. Walipata ahadi. Walifunga vinywa vya simba. Shujaa anafanyaje? Walifunga vinywa vya simba. Shujaa anafunga vinywa vya simba. Hivi hao wanaobweka hao ni mbwa ni simba? Ni mbwa. Kama tuone kama utafanikiwa. Ujengi. Ole. Wewe unashindwa kuvunja hiyo Biblia sasa utawavunja taa zao na kuang'oa magego yao. Mdomo huo ambao unasema ajenge. Piga nyundo hapo kwa jina la Yesu. Amekazana hajengi mtu mwenyewe hata ana meno mdomoni. Amekazana hapo. Ole. Sema wewe unakamata kwa jina la Yesu fimbo ya chuma unapiga kwa ule mdomo ule. Yes. Biblia inasema utakapojenga nyumba nzuri simsahau Bwana Mungu wako. Unaniambia sijenge wewe ni nani? Na watu wako wanaaminiki mabaya. Wani wewe kitamka laana unaiamini hata uweze kuisahau. Lakini kiamini kitamka baraka unaisahau na hata uiamini. Mungu akupe afya njema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio kusoma. Amen. Walizimia nguvu za moto. Walizima nguvu za moto. Wewe unaweza kuzima nguvu za moto? Uwezi? Sio sema majaribu yanachoma kama moto. Sio yazime. Yazime. Amen. Halo? Amina. Halo? Amen. Amen. Wewe ni shujaa. Wewe ni jasiri, wewe ni mshindi. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Mauti haikuwezi. Kifo hakikuwezi. Yesu Kristo alishakufa kwa ajili yetu. Alipigwa kwa ajili yako. Alisulubiwa kwa ajili yako. Asante amani yako ilikuwa juu yake na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Wewe ni Amekujibu. Yeye ni shujaa. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa. Yes. Wewe ni shujaa. Usiangalie mazingira anasema nini anafanya nini. Wewe songa mbele. Wewe songa mbele. Wale watu walikuwa wakitembea, nyuma yao kaona faraha, mbele yao kaona jeshi, mbele yao kaona bahari kubwa, bahari ya Shamu, bahari nyekundu ile. Yes. Wakamlilia Bwana wakamwambia Musa. Musa akamwambia nyamazeni kimya mkaona mkovu wa Bwana. Amina. Uwe na moyo wa ushujaa. Amen. Kuna watu Mungu amekupa neno la ushujaa. Yes. Watie watu moyo. Amen. Watie watu moyo. Amina. Acha kutangaza matatizo yako kwa watu. Amen. Nasema tena, acha kueleza watu mambo yako ya kushindwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha kutangaza aibu ya mume wako. Yes. Acha kutangaza aibu yako. Amina. Narudia tena. Acha kutangaza aibu yako. Amen. Hivi mambo ya chumbani kwako zipi tunajuaje kama usipotuambia wewe? Mambo ya familia yako usipotueleza wewe tutajuaje? Wewe ni shujaa, jifunze kuwa na kaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kidogo tu, shoga yangu, nina ubuyu hapa, wapelekea wanafunzi. Amen. Waliotiwa nguvu. Walitiwa nguvu. Baada ya kuwa dhaifu. Baada ya kuwa dhaifu. Wewe ni dhaifu. aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Mimi nina nguvu. Mimi nina nguvu kwa jina la Yesu. Mimi nina nguvu kwa jina la Yesu. Mimi nina nguvu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninaomba nguvu ya pesa. Ninaomba nguvu ya watu. Ninaomba nguvu ya vitu vya samani. Ninaomba nguvu ya usafi na utakatifu. Naomba nguvu ya kutenda haki kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Bwana Yesu akupe. Amen. Sawa na haja moyo wako. Amen. Bwana Yesu akupe. Amen. Kama sawa na haja moyo wako. Amina. Ehe. Walikuwa hodari katika vita. Walikuwa ni? Muulize mweza kweli hodari? Wewe ni hodari. Hello. Amen. Wewe ni hodari? Mimi jamani huwa sinaga ushabiki wowote, labda kukushabikia wewe ushinde. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna yule jamaa yule anasema akipigwa ni kama amepiga na akipiga ni kama amepiga.
Nani anamjua jamaa? Anaitwa nani? Mandonga mtu kazi. Yule jamaa huwa anaamini yani anaenda kupiga. Yes. Huwa anaamini. Ndio. Kwa akipigwa, yeye anakwambia kama amefanyaje? Amepiga. Wewe. Hiyo ukifanya biashara ya mamilioni hata ukipata hasara, si kama umepata faida tu. Mtumishi unasema tu hujui biashara. Wewe mimi nimefanya biashara tangu 2002 mpaka 2018. Najua biashara ndani ya nchi na nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefanya biashara. Amen. Na sio biashara, nimefanya biashara kubwa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Halo. Amen. Halo. Amina. Halo. Amen. Ninachosema ni hivi. Ndio. Mfanya biashara wa kweli lazima uwe jasiri. Yes. Unaenda sehemu unatafuta wateja wewe mwenyewe. Ndio. Unaenda sehemu unaweka hapo wewe mwenyewe. Yes. Halo. Amen. Unakusanya wateja, unakusanya hela. Weka hela, sasa ukishapata hela zote unaanza kuzigawa tena. Weki mbegu. Kiishiwa tulijua tu wewe ni kokote. Tulijua. Wewe ni nani? Ni shujaa. Unataka uwe shujaa wa kweli? Yes. Lazima ujifunze vita sasa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Amen. Lazima ujifunze vita. Amina. Uko tayari kujifunza vita? Yes. Ufundishe moyo wako kushinda. Amen. Umezaliwa kwa ajili ya kushinda. Amina. Umezaliwa kwa ajili ya kushinda. Amen. Wewe ni mshindi. Amina. Wewe ni mshindi. Amina. Biblia inasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Yes. Biblia inasema vita si vya kwako bali vita ni vya Bwana. Amina. Anayekugusa anagusa mbona licho la Bwana. Yes. Na macho ya Bwana ni kama miali ya moto. Amen. Mungu wa Elia anajibu kwa moto. Akawashushia moto maadui zako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, wewe ni shujaa. Lazima ujifunze kuwa shujaa. Amina. Sio vitu vidogo unaanza kujiliza, unajifungia chumbani unaanza kulia mwenyewe. Unaanza kulia hapo, kilia ukimaliza hapo unatoka nje. Unakuhadisia leo nimelia leo. Anasema hata sasa tulikuwa tumekuloga ili ulie. Hello. Amen. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Shujaa. Yes. Nakuona kwenye nyumba yako ya ghorofa moja. Amen. Wewe ni shujaa. Amina. Nakuona. Yes. Nakuona shujaa. Amen. Nakuona. Amina. Shujaa nakuona usiku tena utatukicwa. Shujaa nakuona. Amen. Nakuona shujaa. Amina. Nakuona. Amen. Shujaa. Shujaa. Nakuona unakubadilisha mazingira pale kwenu pale. Unajenga nyumba nzuri pale hapa ya maparamane msauzi wa kutosha. Nakuona shujaa. Nakuona unapeleka heshima nyumbani kwenu. Nakuona umemwambia mama yako sasa mama unatakiwa kupumzika ili nikulishe. Amen. Nakuona shujaa unamsaidia mama yako. Amina. Nakuona bwana. Amen. Shujaa. Amen. Shujaa. Amen. Shujaa. Amen. Iona akaunti yako shujaa. Imejaa, imeanza kujaa. Amen. Shujaa. Amen. Nakuona umelipa madeni ya kwenye simu shujaa. Shujaa. Mbona hapo mimi sisikii? Shujaa. Amen. Lipa madeni basi kwenye simu. Shujaa. Amen. Lipa madeni bana. Amina. Unaweza kuishi bila kukopa? Naweza. Ila kukopa ni roho. Naivua roho ya kukopa kwa jina la Yesu Kristo. Naivua kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Tupa kwenye tolo la moto hapo kwa jina la Yesu. Amen. Vua roho ya madeni hiyo. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukopa, hadi kukopa. Unajua hata njia unaweza kubadilisha. Wewe ngoja nikwambie, ole wako je ukope mshirika mwenzako. Roho Mtakatifu ameshuka unanena kwa lugha. Ukinua tu na shetani jinsi lilivyo linakuonesha aliyekudai huyo hapa. Ukinani tu kilo. Nasikia imeisha. Wakati kuna paza sauti. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shujaa. Unageuka roho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachokosesha amani kama madeni. Madeni ni mabaya sana baba.
Nafuta hiyo laana kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta hiyo laana kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo laana kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo laana kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo laana, futa hiyo laana kwa jina la Yesu. Futa hiyo laana. Hiyo vazi la aibu la kudaiwa, futa kwa jina la Yesu Kristo. Vua hiyo vazi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Hakuna kitu kibaya kama kudaiwa. Ndio maana Mungu akasema, mtakopesha wala mtakopa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna kitu kibaya kama kudaiwa. Yes. Unaweza ukaenda sehemu una hekima kabisa, unaweza kujieleza, ukamwona anayekudai na ulishamkimbia miaka ya kutosha pale kijijini kwani ulikopaka ndio ukapata nauli ya kuja mjini. Halisikio unafika pia unataka kujieleza, unajua ndugu, Mungu wangu akusaidie. Amina. Mungu wangu akusaidie. Amen. Nakwambia kitu. Ndio. Yesu alishalipa madeni. Amen. Wewe udaiwi. Amen. Mwambie Mungu afungue mlango ulipe madeni. Amina. Yalishalipa loni. Na mwingine afungue mlango upate pesa sasa. Amina. Nikwambie kitu kingine. Yes. Acha kuogopa. Amina. Mwenye hofu hajakamilishwa. Mwenye akili jasiri kama simba. Yes. Ujasiri wako kusaidia familia. Amen. Ujasiri wako kusaidia watu wako. Amina. Ujasiri wako kusaidia wanadamu. Amina. Wewe. Yes. Nikwambie kitu. Ndio. Usiogope. Amina. Usiogope. Amen. Usiogope. Amina. Usiogope. Amen. Biblia inasema ndio watashindana lakini hawatakushinda. Amen. Huko ndiko kushinda kwa ulimwengu. Amina. Iwe imani yetu. Yes. Tunamwamini Bwana katika kushinda. Amina. Yeye alishinda nguvu za msalaba. Ndio. Akashinda nguvu za kaburi. Amen. Akashinda nguvu za kuzimu. Amina. Pia akafufuka juu. Amen. Wewe ni mshindi. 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 Usiogope. Usiogope. Shujaa. Shujaa. Amen. Shujaa. Amina. Shujaa. Amen. Usiogope. Amen. Hiyo njaa siku moja. Ndio. Hiyo aibu ya siku moja. Yes. Usiogope. Amen. Usiogope. Amina. Wakati wako mzuri unakuja. Amen. Upo mzuri unakuja. Amina. Wakati wako mzuri unakuja. Amina. Bwana amekwisha kuandalia mazuri. Yes. Bwana amekwisha kuwekea mema. Yes. Bwana amekwisha kuandalia mema. Amina. Acha kuogopa shujaa. Amen. Acha kuogopa shujaa. Amina. Acha kuogopa shujaa. Amina. Acha kuogopa shujaa. Amen. Acha kuogopa shujaa. Amina. Acha kuogopa. Amen. Acha kuogopa. Amina. Mungu anafanya kazi na watu majasiri. Yes. Mungu anafanya kazi na watu majasiri. Amina. Pesa inakaa kwa mtu jasiri. Yes. Pesa inakaa kwa mtu jasiri. Amen. Pesa inakaa kwa mtu jasiri. Amina. Acha kuogopa. Amen. Nikwambie kitu kingine. Yes. Wewe ni tajiri. Amen. Wewe ni nani? Mimi ni tajiri. Wewe ni nani? Mimi ni tajiri. Wewe ni tajiri. Yes. Mbingu zinatambua hivyo, kuna Wakorintho wa pili 8:9. Yes. Dunia inatambua hivyo. Ndio. Kuna Hagai 2:8. Amina. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Yes. Na wewe ni wa Bwana. Kabisa. Nasema hivi. Ndio. Nikwambia kitu kingine? Yes. Wewe ni mzima. Amen. Wewe ni mzima. Amina. Mbingu zinatambua hivyo. Amen. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Yes. Wewe ni mzima. Kabisa. Ukisoma Isaya Ndio. 53 mstari wa 4 na wa 5, wewe ni mzima. Amen. Wewe ni mzima. Amina. Ukisoma Zaburi Ndio. 103 Yes. mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Amen. Nikwambie kitu? Ndio. Hautakufa. Amen. Nasema hautakufa. Amina. Usikiogope kifo. Amen. Usikiogope kifo. Amina. Hautakufa. Amen. Hautakufa. Amina. Yes. Amen. Amen. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu wa Elia. Ndiye matendo makuu ya Mungu wa Elia. Sitakufa. Sitakufa. Hawajakusikia. Sitakufa. Wakina nani hawajakuelewa? Sitakufa. Bali nitaishi. Mungu
amekuchora kwenye kiganja chake. Yes. Akiangalia mikono yake, Ndiyo. anakuona wewe. Amina. Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Yes. Aliamua kujigawa. Ndiyo. Akaja kama mwana pekee, japo alisa nafsi ya Mungu, alisura yake Mungu. Yes. Yesu Kristo. Ndiyo. Yeye ambaye alikwenda nyumbani kwa Mariamu na Martha. Yes. Walikuwa wamefiwa na kaka yao. Ndiyo. Wakamwambia mmemlaza wapi? Mmemweka wapi? Wakasema twende tukamuone. Alipofika pale akasema liondoeni jiwe. Wakasema ananuka. Nikuulize swali. Yes. Ile harufu ilienda wapi baada ya Lazaro kufufuka? Utaisahau aibu ya ujana wako. Amina. Utasahau mateso ya ujana wako. Amen. Kama jinsi mwanamke anaposikia uchungu akisha zao uchungu unaendaga wapi? Ushe kujiuliza maswali ya mzazi? Halo? Amen. Kabisa. Sirudi tena. Miaka mingine mwili unataka leo. Wanaume wote. Wanaume wote. Si vile hivi yani wanaume kabisa wote ni vitunguu maji. Halo? Miaka mingine miwili upo tena leba. Yes. Unakamata vitanda matikisi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitoka kutoka miaka mingine mitatu tena upo leba. Vikana wenzako nasema mimi Mungu amenisaidia na watoto 6. Wewe chungu mvumiliaji. Halo? Amen. Acha kuogopa. Amina. Acha kuogopa. Amen. Acha kuogopa shujaa. Amina. Acha kuogopa. Amen. Rudi kule sasa. Wafalme wa pili. Kwenye Samueli wa pili, sura 23, mstari wa 8. Amen. Wewe ni shujaa. Haya ndio majina ya mashujaa. Haya ndio majina ya mashujaa. Aise, shujaa. Amen. Shujaa. Amina. Jamani, shujaa. Hata kama unanitazama, hata kama unanisikia, shujaa. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Piga kelele sasa za kishujaa. Hizo ni kelele kwa za mashujaa. Sio kweli. Shujaa. Amen. Mbona kule kule Simba na Yanga kule oga wote kwa pamoja kama umeambiana. Yes. Shujaa. Shujaa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Amen. Sawa. Amen. Hata shida ikija unaiambia wewe, sikia, mimi ni shujaa. Nimeshashinda. Sawa? Amina. Hata changamoto ukikutana nayo niambie wewe, mimi ni shujaa. Nimeshashinda. Amen. Sawa. Majina. Alikuwa nao Daudi. Eshubeam, Muhakmon, mkuu wa maakida. Huyo alinunua shoga lake. Daudi alikuwa na mashujaa. Na mimi pia ninao mashujaa. Amen. Na mimi ninao mashujaa. Amina. Shujaa. Amen. Shujaa. Amen. Shujaa. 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 Tutengeneze kauli mbiu ya kishujaa. Sawa. Sawa? Amen. Tutengeneze. Yes. Au tuirudishe moja tutakuwa tumeshaweka akiba. Hebu mpe maiki Baria. Tuitengeneze, tuirudishe moja. Sasa kwa sababu mtu amekuona una hela ndio akae anakunyanyasa. Nasema hivi, haya na adabu. Amen. Kwanza ninamkamata wanayekutesa huyu. Ninamfunga na minyororo. Ninamzungusha kwa jina la Yesu. Ninamtoa kwenye tanuru la moto hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Madhabahu. Yote Yesu. Madhabahu. Yote Yesu. Mungu. Madhabahu. Yote Yesu. Mungu. Moto. Mwanga moto
kwa maadui zako kwa jina la Yesu. Ninamwaga moto kila mahali, ninamwaga moto kila sehemu kwa jina la Yesu Kristo, kwenye madhabahu zao, kwenye makazi yao, kwenye ngome zao, kila mahali walipojipanga kwa ajili yetu. Ninamwaga moto kwa jina la Yesu. Ninamwaga moto yenye nguvu, ninamwaga moto yenye kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote. Ninamwaga moto juu ya watesi wako, ninamwaga moto juu ya maadui zako, ninamwaga moto kwa jina la Yesu Kristo, ninamwaga moto moto wa Roho Mtakatifu, ninaweka moto hapo kwa jina la Yesu Kristo juu ya uchawi wao, kwa jina la Yesu Kristo, ninamwaga moto juu ya madhabahu zao, ninamwaga moto juu ya sadaka zao walizotoa kwa ajili yako, ninamwaga moto kwa jina la Yesu Kristo, ninawateketeza wale maadui wa afya yako, ninawateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka. Madhabahu ya utakaso kwa Mungu, mwaga moto juu ya maadui zako walioshikilia uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote wanaozuia usimiliki vitu vya thamani, ninawateketeza. Wale wote wanaozuia pesa zako, ninawateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo wote. Ninamwaga moto, moto wenye uwezo, ninamwaga moto, moto wenye nguvu, ninamwaga moto, moto wenye mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu, kwa Mungu, anamwaga moto madhabahu ya utakaso, kwa Mungu, anamwaga moto madhabahu ya utakaso, kwa Mungu, anamwaga moto namwaga moto juu ya maadui afya yako, wachi afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Wale magonjwa na maradhi waliokuandalia kwa mbeki baada ya miaka mingapi, watakupa uguze, watakupa ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawateketeza kwa damu ya Yesu Kristo, ninawaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwaga moto juu ya watesi wetu, ninamwaga moto juu ya maadui zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye uwezo wote, kwa jina la Yesu Kristo. Wale mashetani, wale mashetani kitengo cha afya, wale mashetani kitengo cha mioyo, kwa jina la Yesu Kristo ninawateketeza, ninawaangamiza. Achia afya zetu, achia maisha yetu, achia miili yetu, achia roho zetu, achia nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, roho, nafsi na mwili, kwa jina la Yesu Kristo. Achia afya zetu, achia afya zetu. Imeandikwa alichotaja mimba kwa ajili ya ukombozi wa kichwa changu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi wa kichwa chako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye uwezo, kwa ya mamlaka. Ninawashinda maadui zako, ninawashinda watesi wako kwa jina la Yesu Kristo. Wache moyo wako, wache nafsi yako, wache mwili wako, wache miguu yako, wache kiuno chako. Ninamwaga moto, moto wenye nguvu, ninamwaga moto, moto wenye uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya Bwana juu ya ninyi wachawi, sauti ya Bwana juu ya ninyi misemo, sauti ya Bwana juu ya ninyi wakuagiza. Bwana na ufurikie kama furiko wako, ninafurikia kama moto walipozima kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya utakaso, kwa Mungu, namwaga moto juu ya maadui wa pesa zako, lazima waziachie kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwaga moto, ninamwaga moto. Achia pesa zetu, achia pesa zetu, achia hela zetu, achia mali zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la nguvu. Lazima uchenge, lazima uchenge, lazima uchenge, lazima uchenge, lazima umiliki usafiri wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la nguvu, kwa jina la uwezo, kwa jina la mamlaka. Ninamwaga moto, moto wenye uwezo, moto wenye mamlaka kwa moto wa Bwana. Ninawaangamiza wale maadui zako kwa moto wa Bwana. Ninawaangamiza wale watesi wako, wale wote walikuwa kuchimbia shima. Ninawakamata, ninawadumbukiza wao na mashimo yao, ninawatupa kwenye tolo moto wao na mitego yao, ninawatupa kwenye tolo moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, moto wenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Watesi wetu ninaweka kwenye moto, maadui zetu weka kwenye moto, wakateketee kiroho na kimwili, wakateketee na makazi yao. Ninazikamata ngome zao, silaha zao,
mashauri yao maana imeandikwa, hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yako wala itakayofanikiwa. Hiyo silaha ya kifo, hiyo silaha ya mauti inaiereba kwa jina la Yesu Kristo. Haina nafasi juu ya watoto wetu, haina nafasi juu ya masomo ya watoto wetu, haina nafasi juu ya elimu ya familia, haina nafasi juu ya utajiri wa familia kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha, achia ushindi, achia rehema kwa moto wa Mungu Elia. Ina mwaka moto kwenye nafsi zetu, inazikomboa, inakomboa nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Warudishe kibali chako, warudishe kibali chako. Weka mkono wako ndani kibali chako hapo, weka mkono wako ndani kibali chako. Lazima kibali chako kirudi. Wameiba kibali chako, wameiba mvuto wako, wameiba maisha yako, wameiba mazuri yako, wameiba mema yako. Ninasema isiku leo, isiku leo hii, isiku leo hii kwa jina la Yesu Kristo, kilicho chetu kirudishwe, kilicho chetu kirudishwe. Afya zetu zirudi sasa, maisha yetu yarudi sasa, biashara zetu zirudi sasa, kazi zetu zirudi sasa, elimu zetu zirudi sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la nguvu zote, kwa jina la uwezo wote. Baba shantara liloshanta sote Bwana juu yenu, wenye wakiso maisha, bila wateketeza na milea, bila wakesa na washa moto. Mwangalia jirani yako kama jiweka mkono hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na washa moto, na washa moto. Weka mkono kwenye paji la uso. Sema nyota yangu ya kibali, nyota yangu ya kibali, hii siku ya leo, hii siku ya leo, rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu. Sehemu yote nyota yangu lipo, sehemu yote nyota yangu lipo, nyota maisha, nyota yangu maisha, nyota maisha, nyota maisha, rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu. Nyota mvuto, nyota mvuto, rudi kwangu, rudi kwangu kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Nyota mema, nyota mema, nyota baraka, nyota baraka, rudi kwangu, rudi kwangu kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Nguvu zote za adui, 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 inaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo, inaziangamiza kwa jina la Yesu Kristo, inaziangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Achia shujaa wangu, achia shujaa wangu, achia shujaa wangu, achia shujaa wangu, achia shujaa wangu. Chapia Yesu makofi. Mama piga vigelegele. Haleluya kanisa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Yes. Umezaliwa kwa ajili ya kushinda. Amen. Pokea ushindi wako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope kutisha kwao. Yes. Usiogope kutisha kwao. Amina. Usiogope kutisha kwao. Usiogope kutisha kwao. Usiogope kutisha kwao. Haleluya. Amen. Kwa kamera samani kidogo. Akiona kiu, maji. Unavompa unamfanyaje? Unampalia manini? Maka. Sasa unakuja umemuua. Nakono muua. Sasa maadui wa afya yako umeua wangapi? Huyu aliua 800. 800 maadui. Yaani maadui zangu wote, wewe ni 1000, wewe ni 2000, wewe ni 10,000 kokote walipo. Ninatuma mnyororo wa chuma kwa jina la Yesu Kristo. Wote na waroa kwa jina la Yesu. Natuma jarife, wote na waroa kwa jina la Yesu Kristo. Kusanya wote. Funga na mnyororo mikubwa wote. Tuma kuletana moto hapo kwa jina la Yesu. Wewe ukamate maadui zako. Haya, ndio kushangaa. Sio ukamate maadui zako. Bwana ametuma neno lake lipate kututoa katika maangamizo. Leo ndio siku ambapo wana Israeli wanajitetea, wale Waebrania wanajitetea, wale Wayahudi wanajitetea, leo ndio siku yao. Kwa sababu huu ni mwezi wa 10, ni mwezi wa kufuta machozi. Huu ni mwezi wa 10, ni mwezi wa kuinuliwa. Amen. Kamata maadui zako wote. Tipo
kuletewa moto hapo kwa jina la Yesu. Tupa wote. Wote sawa na idadi yao. Haijalishi wamejipanga. Wengine wameshasikia, mimi na maadui 3, mimi sina maadui ngapi? Kamata wote. Kamata wote, funga na minyororo. Nisomaje kitabu cha Zaburi 20 nani Ufunuo 20 hapo. Alafu tutarudi tena. Ufunuo 20. Mstari. Anzia kwanza. Amen. Kisha nikaona malaika. Akishuka kutoka mbinguni. Akishuka kutoka wapi? Mbinguni. Mwenye funguo wa kuzimu. Na mnyororo mkubwa. Na nini? Mnyororo. Na nini? Mnyororo. Mnyororo mdogo. Mkubwa. Mnyororo mkubwa Yes. Mkononi mwake. Hata ukishia hapo wameshajua. Kamata kwa jina la Yesu. Nyie vibibi nyie mnafanya geti. Huyu mtu aolewe, huyu mtu azai, huyu mtu ajengi, huyu mtu hajafanikiwi. Ninawafunga kwa jina la Yesu maadui wa watu hawa. Funga wote. Kama kuna toa moto kwa jina la Yesu Kristo. Aisee ndio mimi nafurahi unajua ndiza kwa kutendwa kama kisema kwamba kutenda wewe. Kila siku unakaa umenuna. Unaonekana mzee kumbe kijana tu. Shida zimekuzeesha. Hata hiyo shida. Tupo kuletoa moto kwa jina la Yesu. Amen. Kamata mateso. Tupo kuletoa moto kwa jina la Yesu. Unaamini wewe ndio kuamini. Wewe usiamini wewe mwache tu ashangae hivi. Hivi ndio unafanyaje hivi kanisani? Biblia inasema kila mtu atakula matunda kinywa chake. Kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Ndio. Halo. Amen. Unasikia sisi miguu inauma wewe ndio miguu yangu na kukamata. Tupo moto kwa jina la Yesu. Unasikia sisi wewe kamata tupo huo. Yesu asifiwe. Amen. Mwenye mnyororo kisha akafanyaje? Akamshika. Mimi naenda kusoma tu kwa akamshika. Alichoka. Ndio. Akamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akashike maadui wako pale kwenye kilinge chao pale. Akamate vile vibuyu vyao wamekanyage. Nyaga vibuyu vyote hivyo. Piga teke huko kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unaelewa? Amina. Huyu anasema kwamba sio neno kamata. Biblia inasema enyi mataifa kazeni viuno maana Bwana atawavunja na kamata rungu zito. Pona kabisa. Piga kabisa kwa jina la Yesu. Amina. Halo. Amen. Halo. Amen. Sasa mtumishi mbona inakuaje hiyo? Wewe nakwambia hivi, usimhurumie adui yako. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Akamata mwanamke mchawi hao. Funga na minyororo wote. Sasa sijui kama ningeweka bidii yako kama utajua mwenyewe huko. Watu kwa jina la Yesu. Kulitoa moto kwa jina la Yesu. Halo. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Sasa ndio maana wanakuroga. Hapo nadhani umeshakaa sawa, sasa nianze kukupa maandiko ya kutosha. Ndio maana wanakuroga, wanajua ukipata pesa wewe hautakuwa hivyo. Utakuwa na kundi kubwa. Ndio. Utasaidia watu wengi. Utatengeneza kampuni. Utatengeneza taasisi. Amen. Utaajiri wafanyakazi wengi. Amen. Familia nyingi zitapata ajira. Ndio maana wanazuia ile maono yako yasitimie. Mimi nasema hivi, wewe ni shujaa. Amen. Na maono yako yatatimia. Amina. Malengo yako yatatimia. Amen. Umesikia? Amina. Shujaa. Amen. Shujaa. Amen. Shujaa. Amen. Yatatimia. Amen. Yatatimia. Amen. Hata kama wanadamu wanasema Sterling afya akifa mkanda mbovu. Na mimi nasema haufi. Amen. Soma. Amen. Aliwa watu 800. Yes. Watu 800. Hasa kama huyu anakamata vile vipepo vingapi hivyo na vichinja. Acha kulialia wewe. Amen. Ifike kipindi wakamate. Samsoni anasema nimewatenda kama Yesu alivyonitenda mimi. Yesu Kristo ni jukumu la pembeni, litakalo mwangukia itamvunja pande, litakalo mponda itamsaga tikitiki. Amen. Unakamata jukumu la pembeni, unaponda kabisa kwa jina la Yesu. Ponda kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Paswa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Ifike kipindi. Ndio. Ifike kipindi. Yes. Ujifunze vita. Amen. Narudia tena, jifunze vita. Amina. Sawa? Amen. Hata maisha yale ya kutoa moyo kwa Yesu ni tambarare jamani. Amen.
Ulidanganywa. Yes. Kama unajichukia nichukie tu, kwa Yesu sio tambalale. Yes. Nakwambia tena, kwa Yesu sio nini? Sio tambalale. Yesu mwenyewe anakuambia jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda. Yesu mwenyewe anakuambia duniani mnayo dhiki. Unaambia kwa Yesu tambalale? Kwa Yesu sio tambalale. Kwanza Mungu unayemtumikia ni Mungu wa vita. Ni Bwana wa majeshi. Wewe unakuaje raia? Wewe unakuaje raia? Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni nani? Mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa katika Bwana. Yes. Wewe ni shujaa katika Bwana. Amina. Pokea ushindi kwenye biashara zako. Pokea ushindi. Pokea ushindi kwenye kazi zako. Pokea ushindi kwenye ndoa zako. Pokea ushindi kwenye familia yako. Napokea ushindi kwa jina la Yesu. Lazima wafundishe watoto wako vita. Amen. Unakuta mtoto wa kiume anadeka, nini wataolewa? Sisi nyumbani nilikwambia tumezaliwa watoto wa kiume 5, wa kike ndio wa mwisho huyo, wa kike mmoja. Yes. Tukua tukipigwa, tukirudi nyumbani tunaongezewa. Tunangoje, kwa nini umepigwa? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Halo? Amen. Ilifika kipindi Ndio. ukinipiga na mimi nakupiga. Yes. Halo? Amen. Unafikia nani ningekuwa nakupigia maadui zako? Sema mwambie tu, mama, mwachie Mungu mama. Sema hivyo. Lakini nimejua na watenda maadui zako, maana Mungu amenipa ile mamlaka, amenipa niatunze ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Amenipa nitunze. Hapana. Ile damu ya Yesu sasa nao akawashinda, wanao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Ile damu ya nini? Ya kutunza? Hapana. Ya kupaka kama mafuta? No. Ya kupikia? Hapana. Ya kufanyaje? Ya kunywa? Hapana. Kabaka damu ya mwanakondoo na wachoma nayo. Yes. Kuna kipindi nilifuuliza siku 40 na mwaga damu za Yesu Kristo kila mahali. Amina. Mashetani akawa anasemaje? Yanawaambia, hivi ile baba yenu ile damu anaitoaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile damu anaitoaga wapi? Damu ambayo haishi. Ulishaambiwa damu ya Yesu inaishi. Hii ya kichwani ikiisha nakamata ile ubavuni. Ya ubavuni ikiisha nakamata miguuni. Ya miguuni ikiisha nakamata kwenye macho, maana alilia machozi ya damu kwa ajili ya ukombozi wa macho yetu. Ya kwenye macho ikiisha nakamata mikononi. Hiyo sasa ikiisha nakamata mgongoni, viboko 39. Ndio. Halo? Amen. Itaisha kweli? Haishi. Mpaka damu ya Yesu Kristo kila mahali nanyunyiza damu ya Yesu. Hani kwa ni uchafuzi wa damu ya Yesu na wachafua kwa damu ya Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona kama nikichukua hata maji nikiombea nafanya damu ya anakuambia naomba maji, ukiwapa kwambia hataki haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Damu yenye nguvu. Damu yenye uwezo. Damu yenye mamlaka. Damu ya ukombozi. Ukishikilia damu ile ndio ukawa unaishi nayo. Adui akija kwanza atakuja anapitia. Ukimwagia kidogo damu ya Yesu, unafikiri utakuwa unaishiwa damu. Nasema kuanzia leo mimi damu yangu nachanganya na damu ya Yesu. Kama damu ya Yesu mnaweza kunywa, basi kunyweni mtaweza. Unafikiri utakuwa unaishiwa damu? Haya. Daka hiyo kitu hiyo. Amina. Daka hiyo kitu hiyo. Amina baba. Damu yako unachanganya na damu ya nani? Yesu. Unafikia kuna kirusi chochote kitakao? Unafikia siku kuna kidudu chochote kitakao? Paka damu ya Yesu kuna damu yako. Amina. Pokea damu mpya. Napokea kwa jina la Yesu. Ishi na damu mpya. Naishi nayo kwa jina la Yesu. Kwa sina siku naongezewa damu na mimi nasema leo siku ya leo nitakuwa naongezewa damu. Na ndio maji ya baraka na kunywa yeye nimeongezewa damu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haya, nishazoea injili ya nanili kwa Yesu tambalani. Haya, kwa Yesu tambalani. Yesu anaokoa eti. Yesu anatosha. Anasema njia ni nyembamba nayo imesongwa. Yes. Tena waionao ni wachache. Kabisa. Huyu Yesu huyo anasema hivi, tangu nyakati za Yohana Mbatizaji ndio mpaka hizi nyakati zangu mimi leo naongea na wewe. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa wanyonge? Hapana. Kwa watu gani? Wenye nguvu. Wenye nguvu. Bado kwa Yesu mtambalale? Hapana. Hapana. Mtumishi, masomo yako sio imani potofu hii kweli. Kwa Yesu tuliamua tambalale, hadi yote ufika kwa Yesu yote yamekwisha. Halo? Amen. Ukimaliza kazi unabalishwa nini? Taji. Sasa ni kazi gani? Mtukuze Mungu kwenye maisha yako. Amina. Unajua ukimshinda adui Mungu anatukuzwa sana. Amen. Halo. Amen. Halo. Amen. Halo. Amen. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ninakutuma
Ninakutuma. Ninakutuma. Uende ukafanikiwe. Ninakutuma. Uende ukalete heshima kwenye familia yako. Ninakutuma. Ninakutuma. Uende kuleta mali kwenye familia yako.